sana. Chingia. Yes, habari yako. Ah, miadi, miadi. Mimi naitwa Mike. Ah, oh, ah, mimi naitwa Zaki. Sasa huku ni kwangu bana. Ah, nimewaletea t-shirt mzuri sana. First camera. Aye, matisho. Unajua venye mimi napenda matisho venye zinanitoanga hivi hadi nakani kama mimi unajua mimi ama chali weida. Eh, kwanza hii inapita kutoa vizuri sana. Hii ni first camera. Aye, kwanza hii ni karangani. Na hivi vitu, aye. Na hizi vitu mbona zinuki kuwa mpya bana? Kwani hizi ni mtumba ama nini? Alafu liko na offer ukinunua hizi mbili 150 inakupatia 150 150 inachukua t-shirt tatu ungekomba sijui na 50 na unakuja kununuzia 150. Hizi ni first camera custom. Ai first camera gani? Sio asikwani una nini hiyo back camera hiyo. Ninunue. Wewe uniuzie vizuri hizi vitu nitachukua. Hizi t-shirt nimekuuzia na bei nzuri sana tano. Custom. Ah bana wewe. Kwani hata unaripisha hata delivery fee. Ai, tisho mimi nachukua tisho tatu Gikomba. Sijui hata ni tatu, nne na 150 kwanza. Hapa hapa vile nakuangalia naona kuna shida kiasi. Naweza pia boxer. Ah boxer bana. Ai, boxer nilikuwa nimenunua juzi 2015 mbili kwanza 20 zimenisukuma sana. Juzi tu nimenunua boxer 2050 alafu niongezea boxer zingine. Ah, boxer ni kama ni moja custom. Hapa anda boxer niko na mingi sana. Mbili unajua mwanaume kuwa na boxer mbili. Wewe hizo unajua hizo boxer mwanaume kuwa na boxer mbili unajua mimi nimepita wanaume wangapi huko nje wewe. Hapa anda boxer siwezi nunua leo. Boxer lakini tisho ungeniuzia vizuri. Ningenunua tisho vizuri lakini sasa wewe utaki kuniuzia vizuri bana. Basi nunua 100. Hiyo nitakuzia na 100 na nyingine na 100. Hapana, sitaki kununua tisho mingi. Tisho niko nazo. Lakini nilikuwa nataka tisho hata kama ni moja. Kwanza hata nataka gani? Kwanza hata una kala nyingine. Kwanza hata una data tu hizo makala za nyingine. Kuna kala zote hapa customer kuna hii. Kwanza hii. Sinaona kama hii. First camera ndio hii inakuzia 150 na. Ah, kwanza hii hapa iko na lebo ya Kenya. Hii hata ndio nitachukua. Lakini sasa hii usiniuzie vizuri. Hii mimi nachukua na mimi niko na 60. Ati 60. Yeye customer wazi. Hata mimi sijajua. Ah, hizi ah hii kitu yazi toka bei ya kutoka 60. Mimi siwezi nunua 150. Unanunua 150 hiyo. Basi chukua na 100 mwisho hakuna kuongea tena. Hapana. Siwezi chukua na 100. Acha nikufungie na 100. Hapana, siwezi chukua na 100 bwana. Hii kitu tunachukua kwa Gikomba na sijui na ngapi. Alafu unakuja kuniuzia na 100. Alafu hizi vitu kwanza zako hata zikaini kama ni zile mpya hizi. Kwanza hizi zinakaa ni kazi zimevaliwa. Ni kama umeanua mahali. Sasa tutafanya hivi customer. Enda hapo unanunua na 50. Acha tutaongea next. Ah bana enda wewe hapana. Mimi tisho tatu mimi nunua na tutaongea hiyo soko nyingine. Ah bana.